kijana huyo, mimi naambia Cleophas, wewe, mimi nikiingia kwa kaunti kama governor, niko tayari kukulipia school fees uende umalize degree, kwa sababu mambo ya ugavana si mambo ya pata potea. Wewe tunajua huko na fake degrees, lakini mambo ya ugavana Kakamega County, we cannot replace MCP au Paranya na mtu ambaye ako na fake degree. Mimi nikichukua hatamu kama governor wa pili, nitakulipia school fees umalize degree, alafu tukuandike kazi uwe mwalimu wa drama hapa Kakamega County. Niko tayari kukulipia school fees uende umalize degree.